Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii popote pale ulipo, endelea kusubscribe, kulike na kushare kila aina ya tukio la kimataifa ambalo mimi naendelea kukujuza katika engo tofauti. Jicho la Zaki Digital liko pale nchini Uganda, ambapo Museveni aongoza kwa 61.7% ya kura. Matokeo ya awali yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi yanampa ushindi Rais Museveni wa 61.7% ya kura halali ambazo zimekwisha hesabiwa hadi sasa. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Simon Mugenyi Byabakama ameyatoa matokeo hayo awali kwa vyombo vya habari, matokeo ambayo yanaelekea kuendeleza utawala wa miongo minne ya Museveni. Matokeo rasmi ya uchaguzi huo huko nchini Uganda yanatarajiwa kutolewa ndani ya saa 48 baada ya zoezi la upigaji kura kukamilika. Katika baadhi ya maeneo, maafisa wa uchaguzi walionekana kuhesabu kura kwa wazi kabisa katika uwanja wa mpira Kampala. Kwenye ngome ya upinzani, umati wa watu walishangilia lilipotajwa jina la mgombea urais mwimbaji aliyegeuka kuwa mwanasiasa Robert Chagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Bobi Wine anashutumu serikali kwa wizi wa kura na kuwakamata baadhi ya maafisa wa chama chake. Wine amesema baada ya kupiga kura, uchaguzi unafanyika gizani ili kurahisisha udanganyifu unaokusudiwa wa utawala, huku akihimiza watu wa Uganda kutokata tamaa kabisa. Mwanasiasa mwingine mkuu wa upinzani Kizza Besigye, ambaye alichuana mara 4 dhidi ya Museveni, alitekwa nyara nchini Kenya mwaka 2024 na kufikishwa katika mahakama ya kijeshi ya Uganda, na sasa anakabiliwa na kesi ya uhaini inayoendelea hadi sasa. Vituo vya kupigia kura vilifungwa Alhamisi jioni kote nchini Uganda baada ya uchaguzi kufanyika licha ya kasoro mbalimbali kushuhudiwa, ikiwa ni pamoja na matokeo ya kiufundi, vituo kuchelewa kufunguliwa, masanduku ya kura kutowasili kwa wakati, kuzimwa kwa mitandao ya internet ambapo ulisababisha pia mitambo ya upigaji kura kwa njia ya kielektroniki kushindwa kufanya kazi ipasavyo. Rais wa sasa wa Uganda Yoweri Museveni mwenye umri wa miaka 81, ambaye aliingia madarakani mwaka 1986, anatarajiwa kushinda muhula wa 7 kutokana na udhibiti wake kamili kwenye serikali pamoja na vyombo vya usalama. Museveni mwenyewe amekiri kuwepo kwa ushindi kwenye mashine za kupigia kura na akaahidi kwamba uchunguzi utafanyika. Msemaji wa shirika la Msalaba Mwekundu la Uganda, ambalo liliwatuma maafisa wake kote nchini humo kabla ya uchaguzi, aliwaambia waandishi wa habari kwamba hawakupata ripoti zozote za vurugu licha ya uwepo mkubwa wa maafisa wa polisi na jeshi ili kuzuia uwezekano wa maandamano yenye vurugu kama ilivyoshuhudiwa katika mataifa jirani, mfano Kenya na hata Tanzania. Wa-Uganda wengi bado wanamsifu Rais Yoweri Museveni kama mtu aliyemaliza vurugu za baada ya uhuru na hata kusimamia ukuaji wa haraka wa uchumi. Lakini baadhi, ikiwemo idadi kubwa ya vijana, wanamlaumu. Hii ni kutokana na mfululizo wa kashfa kubwa za ufisadi na wana matumaini ya kuwepo mabadiliko ya uongozi. Jambo lingine ni kwamba kwa nini Museveni bado hajatosheka baada ya miaka 40 ya utawala? Museveni ameiongoza nchi ya Uganda kwa takriban miaka 40, akitoka kusifiwa kama kiongozi wa mfano hadi kukosolewa kwa kukandamiza upinzani. Akiwa na miaka 81 bado anatafuta muhula mwingine, akisema analinda mafanikio yake kisiasa. Yoweri Museveni amekuwa rais wa muda mrefu kuliko Waganda wengi walivyo hai, na haonyeshi dalili zozote za kuachia nafasi yake miongoni mwa viongozi waliokaa madarakani kwa muda mrefu zaidi duniani. Muda mfupi baada ya Museveni kuchukua madaraka mwaka 1986, akimaliza miaka ya umwagaji damu, machafuko chini ya madikteta wauaji, rais huyo kijana alitoa tafakari kwamba viongozi wanaokaa madarakani muda mrefu kupita kiasi ndio chanzo kikuu cha matatizo ya Afrika. Lakini karibu miongo minne baadaye, tafakari hiyo ilitoweka kwa Museveni, aliyewahi kusifiwa na mataifa ya Magharibi kama kiongozi wa mfano wa Afrika aliyejitolea kwa utawala bora,
amejiunga na safu ya wale aliowahi kuwakosoa. Mienendo yake ya kirafiki na hata tabia ya kutumia mifano ya kijadi ya kishamba kuficha historia yake kama mpiganaji mjanja wa msituni na hata manusura katili wa siasa. Katika utawala wake wa miaka 40, Museveni ameunganisha serikali na chama kwa ufanisi mkubwa na kukandamiza upinzani wa kisiasa kwa kiwango kikubwa sana, kiasi kwamba upinzani wowote wa nje dhidi yake na chama chake cha NRM imekuwa jambo lisilowezekana kabisa. Katika hotuba ndefu na zinazozunguka mada tofauti zilizojaa hekaya za wakulima, Museveni mara nyingi huomba muda zaidi, akijilinganisha na mkulima anayeacha shamba wakati tu linapoanza kuzaa matunda. Kauli yake ya kampeni mwaka 2026 ni kulinda mafanikio.